transport. Yeah. And infrastructure. Oh my God! Any police work are too ruthless. Kila nini what are you trying to be a sharako? Yes, my back end is going to risk kubo. Sana. Unaga kwa skia wa mingia watu. Tuende huko chini. Tutoke hapa. Unajua ukisimama hapa ndio kubaya. Twende na pale. Aye, ah huko huko. Tuende huko chini. Tutoke hapa. Unajua ukisimama hapa ndio kubaya. Twende na pale. Aye, ah huko huko.